sala. Ah, é. Con opción rapid. Bien. Yo le. Tama. Pelec opción 3. Before pelec el 3. Quería 1 in hand a wapi. 2. Yo vendés el 3. Kwanza na hizo gari. Na hizi tatu. Peleka hiyo gari option 3. Gari option 3. Ukiri option 1 inaenda wapi, 2 inaenda wapi.
Option? Option 3. No, option 3. Option 2. Option 2. So unajiuliza uko wapi? Uko na option ngapi? Option 1 inaenda aje? Peleke hiyo option 2. Uko na option ngapi? 5. Umefikiria vile option 1 inaenda? Right, teacher. Na 2. Option 1 inaenda straight. Option 2 inaenda huko. So option 3 itakuja huko. Tunasema uendeshe option 2. Option 3. Option 3. Kiria uko wapi kwanza, si ndio? Na ukafikiria option 1, 2 na 3 ukiwa kwa hiyo den. Mefikiri option 1 inaenda wapi na ukafikiri uko na option gari? Kwa na option 5 kwa hivyo. Peleka hii gari option 4. But kwanza ufikirie. 1 inaenda wapi? 1 inaenda straight. Aha, ufikirie. Ukiendesha hii gari nitajua umefikiria option 4. Option 5. Before peleke option,
fikiria uko na uko wapi, uko na option ngapi, fikiria option 1, 2, 3, 4 before uendesha option 5. You peleke option 5. Uko wapi? Uko na option ngapi? Na option 5, nimeshinda kurudia. Unataka kupeleka itoke wapi? Itoke mahali kuna 360, mahali kuna hiyo lane iko na option ngapi? Iko na nini 4. Na nimekuambia upeleke option 4. 5. Peleka option 1. So before peleke option ufikirie. Option 1. Option 2. Option 3. Option 4. Option 4. Licha gari uko. Kuna option ngapi? Tano. So unafikiria 1 inaenda wapi, 2 inaenda wapi, 3, peleke hiyo gari option 4. Tumesema aje? Kuangalia tu kwa meza, uangalie option 1 inaenda wapi, 2, peleke hiyo gari option 4. Option 4 yako umeleta huko. Mimi nakwambia ufikirie. Kufikiria tu kuangalia option 1 inaenda wapi. 2 mpaka before upeleke option 4. Endesha. Ndesha hiyo gari inaweka hapo. Vile unaendesha hizo gari, ndiyo tu unafikiria peke yake. Kuangalia option 1 naenda wapi, 2 inaenda wapi, hivyo tu.
two. Option three. Option four. Ulize gari uko. Tuwezi peleka 4 ama option yote kama ujafikiria 1 inaenda wapi. Peleka hiyo option 4. Kwa kichwa tu. Kuangalia tu kwa macho. Bisi yo gari yako. Uwezi peleka 4. Kama ujafikiria 1 inaenda wapi mpaka 3. Option 5. Wezi peleka option kama ujafikiria hizo option nyingine vile zina. Kuanzia 1 bila kuguess. Option 2. Option 3. Option 4.
kurudisha gari huko. Hakuna guesswork. Option 4. Si kidole kufikiria tu. Rudisha gari huko. Fikiria, uko na option ngapi? Uwezi peleka 4 kama hujafikiria 1 2 3. Uwezi peleka option kama hujafikiria kuanzia option 1 bila kuguess. Peleke option 5. Shika. Kwa nini utaki kufikiria? Umechoka? Umechoka? Sini option 2 nafikiria, niko hapo, nimeambiwa option 5. Kwa kile tu option 1 inaenda aje, option 2 inaenda aje. Kama unafuata ile formula inasema mbili za kwanza zinapita space 3. So ndani after 0 option 3 4 5. Sindio? Uko kwa major zote zinaenda na angles na 0 si option. Sindio? Haya option 1. Option 2. Option 1. Option 2.
option 3. Option 4. Good. Option 1. Option 2. Option 3. Good. Option 4. Good. Option 5. Gianna. Option 5, kutoka hapo. Unajiuliza niko wapi, niko na option ngapi? Sahi ungekuwa nini kuweta hivi peleka option 5. So unangukia wapi? Ukosa kujiuliza niko wapi na hizo options zinaenda aje. Guess what, sindio?